Matukio siku za mwisho, ukurasa wa 77, ukurasa wa 77 aya ya kwanza inasema, tunasema tena tokeni mjini, msilichukulie kuwa ni kujinyima sana kutoka mjini na kwenda kuishi katika vilima na milima, lakini tafuteni makazi yenu ya faragha ambapo mtakuwa karibu pamoja na Mungu, ili kujifunza mapenzi yake na njia zake. Ninawasihi watu wetu kufanya mambo ya kiroho kuwa kazi yao ya maisha yote. Kristo yuko mlangoni. Hii ndio sababu ninaowaambia watu wetu msilichukulie kwani kujinyima sana. Mnapoita kuyama miji na kwenda vijijini, hapo pana baraka nyingi na kubwa kuliko hizo zinazowasubiri wale watakao kuzipokea kwa kuzitamani mandhari ya vitu vya asili, kazi ya Muumbaji, kwa kuifanya kazi ya mikono ya Mungu, pasipo kujua mtabadilisha mfanano na sura yake. Kama watu wa Mungu washikao amri. Matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 76 inasema, kama watu wa Mungu washikao amri, lazima tuame miji kama alivyofanya Enoko. Lazima tufanye kazi kwenye miji, lakini sio kuishi ndani yake. Shughuli za miji hazina budi kutendwa kwa kuishi katika maeneo ya nje. Mjumbe wa Mungu alisema, je, miji hiyo haitaonywa? Ndiyo, lakini si kwa njia ya watu wa Mungu wanaoishi ndani humo, bali kwa njia wao kuitembelea. Kwa miaka kadhaa nimekuwa nikipewa nuru maalumu kuwa hatupaswi kuweka makao makuu ya kazi yetu katika miji. Makelele na machafuko yanayojaza miji hii hali kuisababisha na vyama vya wafanyakazi na migomo vitaweka vizuizi vikuu kwa kazi yetu. Wakati maovu yanapoongezeka katika taifa fulani, kunapaswa kusikika na sauti daima ikitoa onyo na maelekezo, kama sauti ya Lutu ilivyosikika katika mji wa Sodoma. Lakini bado Lutu angeliweza kuhifadhi familia yake dhidi ya maovu mengi kama asingelifanya maskani yake kwenye mji huu muovu na uliochafuliwa. Yote ambayo Lutu na familia yake waliyafanya kwenye mji wa Sodoma, lakini bado angeliweza hata kama angelikuwa akiishi mahali fulani pambali. Matukio ukurasa wa 75 aya ya kwanza unasema,